tayari mta umetutupa. So kunena ama Luka na fasiri ya Luka ndio somo letu. Luka na fasiri ya Luka ama kunena kwa Luka na fasiri ya Luka ama acha niseme Luka na fasiri ya Luka. Luka na fasiri ya Luka. So tulijifunza mambo kadha wa kadha na tunaendelea hivyo. Na nafikiria tunachambua kuhusu Wakorintho, kuna mahali anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. So nafikiria nilichambua kidogo kuhusu nini maana alichokuwa anasema pale Paulo. So nichaposema kwa lugha za wanadamu na na malaika, tulijifunza kwamba haina maana malaika wanaluka pale, haina maana ya malaika kama viumbe, na tukawa tunaona ni lugha ya picha kuelezea ni mchumbe, ni mhubiri, ni mchumbe ambaye amepepa uchumbe. Na leo tutaona kabisa kasi ya huyo mchumbe, vile anavyokuwa amepewa ujumbe, ni nini huwa anakuja kufanya. So tuliendelea hivyo na tukakuta kwamba Paulo anazungumza kwa Efeso moja, anazungumza kama mtu yote akija na injili ambayo si injili ambayo tuliwahubiria, sokesha kidogo hii, mtu yote akija na injili ambayo si ya kuitoa kwetu, manake hata kama ni malaika na alaaniwe. Na tukapata kwamba hana maana malaika wachakabidhiwa injili. Malaika hawana injili ya kumwokoa mwanadamu toka mwanzo. Toka mwanzo aliyekuwa na ujumbe ni Mungu, na Mungu akakabidhi ujumbe ule kwa wanadamu. Haleluya. So Paulo anasema mtu yote akicha na injili nyingine hata kama ni malaika na alaaniwe. Ni lugha ya picha kuelezea wahubiri. Na tukaona kuna wahubiri ambao wanakuja kama wanaleta injili, lakini inakuwa ni injili ambayo si ya Kristo kabisa. Inakuwa ni si ya Kristo, ni injili ya uongo, ni mambo ambayo sio sawa. So tunajifunza hivyo polepole. Leo nataka tuangalie kidogo hapa kwa kitabu cha Paulo ameandika kwa Timotheo. Barua ya Paulo kwa Timotheo 1:3-16. Kuna mambo hapa tunataka kuyaweka hapa. So mkiandika mtaandika haraka kidogo na mnasoma haraka kidogo na tunafungua Biblia zetu. Usiandikanga alafu Biblia inakaa kwa mahali imetulia. Unafungua Biblia. Fungua Biblia sote. So wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wa Facebook Live, ne uenda kwenye Facebook liwe ni fundisho fupi, lakini kwenye YouTube litakuwa tutaweka yote. Haleluya. Kwenye Facebook unajua ni kitu kiko online, so mtandao unaweza kaleta shida ikakatika. Unaelewa? Betri imeisha kwa simu ikasimika. So fundisho litaendelea tu hata Facebook kama itakuwa imesimika. Fundisho linaendelea. Fundisho hilo kesho litakuwa kwenye YouTube. Naenda na download na unasikiliza pole pole na kutengeneza notes na kujifunza zaidi. So First Timothy chapter 3:16 inasemaje? First Timothy chapter 3:16. First Timothy chapter 3:16. Anasema hivi. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Anasema akajulika kuwa na haki katika roho. Uh-huh. Akaonekana na malaika. Sasa nataka umark. Akaonekana na nani? Malaika. Na malaika. Tuelewe kwamba tulikuwa tunaangalia hawa malaika, nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Che, alikuwa anamaanisha malaika kama viumbe wako wanazungumzanga hizo lugha. Na nikawaambia siku zote malaika walikuwa nakuja kwa wanadamu, walizungumza lugha za wanadamu. Haleluya. Soma kutoka Mwanzo, wakati wa Manoa malaika alitokea, wakati wa Ibrahimu kulikuwa na malaika. Malaika hao walizungumza lugha za wanadamu kabisa, silieleweka. So nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, haina maana alikuwa na maana malaika kama viumbe. Sasa hapa anasema akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa. So baada ya kuonekana na malaika alihubiriwa katika
mataifa. So ni nani walihubiri injili? Ni malaika. So kuna wezekano takapokuwa tukichambua tutaona ni nani hao waliomuona mpaka wakamhubiri katika mataifa. Injili tulio nayo hatujapokea kutoka kwa malaika. Tumepokea injili kutoka kwa walio shuhudia, walioona mambo haya. Haleluya. So akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Tutajua kuchukuliwa juu katika utukufu maana yake nini. Haleluya. So anasema number 1. So number 1, kama unaandika andika number 1. Nataka tu kuchambua pale hapo kwanza. Eh? Niliwaambia siku moja kwamba Biblia siku zote si ya kunukuu. Biblia siku zote si ya kufanya nini? Si ya kunukuu. Na hii kuwekwa kwa ajili ya kunukuu. Biblia inaelezewa. So wewe ukasoma hapa alafu ukaruka na kuanza kutafuta mafunuo kwenye akili yako. Ukisoma hapa unatafuta majibu kwenye Biblia yenyewe. So number 1 amesema hivi, hiyo ni first Timothy chapter 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. So kudhihirishwa katika mwili ni kufanyika mwili. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hicho ndicho kitu Paulo anasema kwa nani? Anasema, anaandika barua kwa Timotheo kama Timotheo alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni kiongozi, mchungaji. So barua imeenda kwake. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kudhihirishwa katika mwili ni Mungu kufanyika mwili. So siku zote unaposoma pale Mungu kudhihirishwa katika mwili, manake anasema siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Manake ni Mungu kufanyika mwili. Mungu kufanyika mwili. Siku zote unapoona kwamba Yesu alisaliwa na Mariamu, Yesu kusaliwa na Mariamu kunaitwa Mungu kufanyika mwili. Maana usawa wa Mungu ni katika ufufuo wa Kristo. Tumbo la Mungu ni kaburi, ni yale mauti, kaburi. So ufufuo wa Yesu ndio tumbo la Mungu. So Yesu alisaliwa kutoka katika ufufuo wake. Ndio sasa kiumbe kipi. So kwa tumbo la Mariamu inaitwa Mungu kufanyika mwili, ama mwili Mungu kufaa mwili wa mwanadamu na kukaa kama wanadamu. So ni iko hivyo. Number 2. Number 2 amesema number 2 akadhihirishwa katika mwili. Number 2 akachulika kuwa na haki katika roho. So number 2 akachulika kuwa na haki katika roho ni ufufuo. Ni ufufuo. Sasa nataka uone Petro, nini Paulo anafundisha kuhusu toka Yesu kufanyika mwili mpaka kufa kwake na mpaka kufuka kwake. So hiyo ni injili ambayo imejitosheleza. Injili tunayohubiri ni mauti ya Kristo na ufufuo wa nani? Wa Kristo. Maana wewe uhubiri ufufuo pasipo mauti. Haleluya. Ndio sababu ukiona, niwaambia, ukiona kanisa limechengwa juu ya kaburi, wacha kuingisha mawazo yako. Kama una ufunuo juu ya ufufuo wa Kristo kutokea mauti na ufufuo, manake usitafsiri hiyo ndoto, wacha ikae pending. Haleluya. Maana itakusumbua. Wewe utaanza kusema unajua mtu akichengwa juu ya kaburi kuna mifupa ndani, na wewe tayari umeona kaburi kuona mifupa ndani. Sasa unaingisha mifupa, alafu unaanza kusema kwanza kuwa kuna nuka. Wewe kwa ndoto ulisikia kuna nuka, utakuwa unaanza kuleta vitu tofauti. So wacha ikae, omba na kuendelea mbele na kujifunza neno la Mungu. Haleluya. So anasema, so akajulika kuwa na haki katika roho ni ufufuo. Alifufuliwa toka kwa wafu na roho. So anaposema kwamba anaposema akachulika kuwa na haki katika roho, ni wakati Kristo amefufuliwa kutoka kwa wafu. Alifufuliwa kutoka kwa wafu na roho. Number 3 anasema akaonekana na malaika. Oh my God. Sasa sikia, anaposema akaonekana na malaika, iko hivi. Alipofufuka waliomuona ni akina nani? Yesu alipofufuka ni nani waliyemuona? Wewe uliona malaika pale akishuhudia? Alipofufuka waliomuona ni nani?
ni wanafunzi. Hallelujah. Ni wanafunzi. Ni wanafunzi. Ni wanafunzi. Wanafunzi wale ni wachumbe ambao ni malaika. Wanafunzi wale ni wachumbe ambao ni malaika. Niliwapeleka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuanzia sini wapi kwenye makanisa saba. Unasikia anasema kwa kanisa liloko kwa malaika wa kanisa liloko, kwa malaika wa kanisa liloko. Manake makanisa saba aliwaita wale wachungaji, wale viongozi, the leader of church, yule ambaye anaongoza kanisa lile. Ufunuo Yohana amewaita kama wale wachungaji kwamba malaika, malaika. Hallelujah. So kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa liloko, hakuwa na maana kila kanisa lina malaika. Mambo na mafundisho inatendea humu duniani nasema kila kanisa lina malaika wake, kila kanisa lina malaika wake. Malaika pale ilikuwa ni mchungaji ambaye ndiye kiongozi wa lile kanisa. Hallelujah. Lazima Mungu amefanya hivyo. So alipofufuka kutoka kwa wafu, waliomuona walikuwa ni wanafunzi. Na wale wanafunzi ndio Biblia inawaita akajulika na malaika. So hao ni wajumbe ambao ni malaika. Ni watu. Hao ni watu kabisa. Number 4. Akahubiriwa katika mataifa. Akahubiriwa katika mataifa. Akahubiriwa. So kama unaandika number 4 andika kwamba akahubiriwa katika mataifa. Waliomuona toka ufufuo ndio waliohubiri. Ndio wale malaika ambao ndio 12 apostle. Walihubiri katika mataifa. Hebu niende polepole. Akahubiriwa katika mataifa. Akahubiriwa katika mataifa, number 4. So tumesema waliomuona toka ufufuo ndio waliohubiri. Waliomuona toka ufufuo ndio waliohubiri. Na ujue Yesu alipofufuka, habari ya malaika aliyokuwa kama roho pale, kila huyo malaika alisema tu ni kwamba unamtafutaje? Alisemaje? Unamtafutaje aliye hai katikati ya wafu? Na ikaishia hapo. So malaika yule hakusema amefufuka aminini sasa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Haleluya. Haleluya. So ujumbe wa malaika ulikuwa nini? Unamtafutaje aliye hai kati ya wafu? Amefanya nini? Amefufuka. Haleluya. Lakini waliomuona akifufuka, waliomuona toka ufufuo ndio waliohubiri. Wale nani? Wale malaika ambao ndio, wale malaika ambao ndio mitume 12, 12 apostle. 12 apostle. 12 apostle. Yeye utasema na Yuta alikuwa ametoka pale. So walikuwa wamepaki mitume 11. Mimi najua ndio swali unataka kuniuliza. 12 apostle. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume walisema kwamba lazima yule ambaye alikuwa amekabidhiwa ili chukumu. Tunaona mmoja wetu alitoka na ni Yuda. So lazima tutafute mmoja ambaye atarudi kwenye nafasi yake ili warudi 12. So wakachakua, na kuchakua kwao ndio sema wakapika kura. Kura yao ilikuwa nini? Ukisoma pale kwenye muktadha, waliangalia toka yule ambaye alikuwa kwa upatiso wa nani? Yaani tokea upatiso wa Yohana akihubiri. Mtu ambaye alikuweko mpaka wakati wa Yesu, Yesu akahubiri, akafa, akasikwa, akafufuka. Wakachakua Mathia na ndugu mwingine. Kura ikamwangukia nani? Mathia. So hivyo ndio walipika kura. Si kwamba waliyasema, nani wanasema Mathia? Mimi. Nani wanasema fulani? Mimi. No, no, no. Waliangalia tokea fundisho la nani? La Yohana mpaka wakati Yesu amekufa na kufufuka. Wakampata. So wakakuwa 12 wale. Wakakuwa 12 disciples. So 12 disciples wale, injili ikaenea na watu wengine wakaipokea injili. Hallelujah. So walihubiri katika mataifa. So waliomuona toka ufufuo, wale mitume 12, ndio waliofanya nini? Walihubiri katika mataifa. Walishuhudia kumuona kwa macho. Andika kwamba walimhubiri katika mataifa. Walihubiri nini? Maana walikuwa wameshuhudia kuona kwa macho. Walikuwa ni mashahidi ya wenye kuyaona kuhusu ufufuo wake. Narudia.
akahubiriwa katika mataifa ni walio muona toka ufufuo, ndio walio ubiri wale malaika ambao, yani hawa waubiri ndio wale malaika ambao ndio 12 apostle waliubiri katika mataifa, walishuhudia kumuona kwa macho, walikuwa ni mashahidi ya wenye kuyaona kuhusu ufufuo wake. Kuhusu ufufuo wake. Na mtu nimemwacha. Walioubiri katika mataifa walishuhudia kumuona kwa macho, walikuwa ni mashahidi ya wenye kuyaona kuhusu ufufuo wake. So kwanza walimuona Yesu kwa macho, ukisoma 1 John chapter 1 from verse 1. Yohana anashuhudia lile lililokuwako tuliliona, tulilishikashika, lile neno la uzima. So ni Kristo katika mwili. Ni Mungu katika mwili. So hao ndio walihubiri. Na zaidi ya yote, Matthew chapter 28 kuanzia nafikiri 16 mpaka 18 ya. Anasema anawatuma. Ukisoma Marko anawatuma. Nendeni mkaihubiri injili. So malaika siku zote hajatumwa kuhubiri nini? Injili. Maana Yesu hakusema malaika waenda kuhubiri injili. Yesu alisemaje? Anawatuma akina nani? Mitume. So Yesu ni Mungu, na kutoka mwanzo Yesu ni Mungu. Sasa hata kutoka mwanzo injili ambayo ilihubiriwa kama ahadi, Mungu hakutuma malaika, alituma mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu Musa ndiye alikabidhiwa hiyo injili ya ahadi ya Mungu, na akahubiri kwa wana wa Israeli, wakawa hawataki kuiamini hiyo injili. Na kila ambacho Musa alihubiri kimekuja kikatimia. Tulijifunza kuhusu nionyeshe utukufu wako. So tuliona kwamba Musa alitaka kumuona Mungu katika mwili, na akaambiwa uwezi kuniona sasa, lakini itaonekana baadaye. Haleluya. Na maana yake kwamba Mungu alikuja kweli akafanyika mwili. Kila ambacho Musa alikuwa ameomba, ule utukufu, ni Mungu kufanyika mwili. Na kweli Yesu alifanyika mwili, ama Mungu alikuja akafanyika mwili na akafa akafufuka. Yu hai leo. Haleluya. So tuendelee kidogo. Anasema amesemaje? Aha, akahubiriwa katika mataifa. Akahubiriwa katika mataifa. Tunaona kwamba wale waliomuona ndio waliomhubiri katika mataifa. Si ni kweli? So akaaminiwa katika ulimwengu. Akaaminiwa katika ulimwengu. Kuaminiwa katika ulimwengu ni wakati ambapo alihubiriwa, maanake wanadamu waliamini zile habari. Kuna watu waliamini zile habari. Si wote waliamini, lakini kuna watu waliamini. Anasema akaaminiwa katika ulimwengu. Maanake alipohubiriwa watu wakaamini zile habari. Alafu anasema akachukuliwa juu katika utukufu. Akachukuliwa juu katika utukufu, maanake aliaminiwa na wanadamu. Aliaminiwa na wanadamu. Anaposema akachukuliwa juu katika utukufu, manake aliaminiwa. Tunasema akaaminiwa katika ulimwengu. So kuaminiwa katika ulimwengu ndicho kitu anasema akachukuliwa juu katika utukufu. Manake aliaminiwa, akachukuliwa juu katika utukufu, maana yake aliaminiwa na wanadamu. Ulimwengu pale ni wanadamu waliomwamini. Na unaelewa, si wote waliomwamini, lakini baadhi walimwamini, na mpaka leo watu wanaendelea kumwamini Kristo. Haleluya. Wanaendelea kuamini ile hiyo injili. So alipokelewa mioyoni mwa wanadamu. So hapa amesema akachukuliwa juu katika utukufu. Na tunaona kwamba baada ya Kristo kuaminiwa katika mioyo ya wanadamu, akafanyaje? Akapokelewa mioyoni mwao. Akapokelewa mioyoni mwao. Nimeshawaambia kwamba unaweza enda kwa maisha ya mtu, ama unaweza kualika kwa nyumba, unaweza kualikwa kwa nyumba ya mtu. So anaweza akakubali kukualika, kukukaribisha ukaingia. Lakini haina maana ataamini kila ambacho utamuelezea. Haleluya. So hapa hawa waliamini na wakapokea ule uzima ndani yao. Haleluya. So manake waliamini na wakafanyika uzao mpya, wakasaliwa kama wana wa Mungu, wakasaliwa viumbe vipya. Haleluya. 1 Corinthians chapter 15 4 mpaka 8. Tufungue zote, kama una Biblia unafungua na unasoma.
Eh, usiwache wa kusomeange Biblia. Fungua usome mwenyewe Biblia yako. First Corinthians. Wa Korinzo wa kwanza 15 ine mpaka 8. Inasemaje? Anasema hivi, na yakuwa alizikwa. Na yakuwa alizikwa. Ona sasa. Ona sasa. Kila Paulo ameandika kwa Timotheo, hiki ndicho tena anaandika kwa kanisa kani. Ndio kuna kitu mimi nimejifunza. Kitu ambacho kinaitwa nyaraka. Nyaraka ni kuanzia wapi? Warumi mpaka Ufunuo. Na hilo ndio linaitwa akano jipya. Haleluya. So nyaraka zinaandikwa na Paulo, Petro, akina Yohana. Haleluya. Kuna mwingine? Yuda, ya Yuda. Yakobo. Very good. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania. Hawa watu wote hawachawahi kinzana kwa ujumbe. Haleluya. Wameandika nyaraka kwa kanisa lakini hawakukinzana. Ujumbe ulikuwa ni ule ule. Haleluya. So utamkuta Paulo kila ameandika kwa Warumi, hicho ndicho ataandika kwa Wakolosai, kwa Wakalatia, kwa Timotheo. Na utakuta anaweza batilisha Luka lakini ujumbe ni ule ule. Haleluya. Sasa sikia, chenye ameambia Timotheo, hiki ndicho anasema kwa kanisa kani la Wakorintho. Anasemaje? Soma. So, na yakuwa alizikwa. Na yakuwa alizikwa. So kama alizikwa, halikuweko kwenye mwili ama kuweko. So hapa hachaanza kusaliwa kwake. Lakini anasema alizikwa. So kama alizikwa manake alikuweko, alifanyika mwili. Nani huyo? Tuendelee. Na yakuwa alifufuka siku ya tatu. Na yakuwa alifufuka siku ya tatu. Kama yanenavyo maandiko. Kama yanenavyo nini? Maandiko, ehe. Na yakuwa alimtokea Kefa. Niliwaambia kwamba tunaojifunza tuone baada ya Yesu kufufuka ni nani waliyeshuhudia ufufuo wa Kristo. So ameanza. So maana wale malaika wanaosema akachulika na akachulika kwa malaika ama akaonekana na malaika, walikuwa kina nani? Paulo anaeleza. Anaeleza alipofufuka akafanyaje? Alimtokea Kefa. Akamtokea Kefa. Ehe. Na tena Kefa ndio nani? Petro. Ndio Petro, very good. Ehe. Tena na wale thenashara. Tena na wale thenashara. Ah! So alipofufuka akutokea malaika. Aliwatokea wanatamu wanafunzi aliyokuwa na wao. Haleluya. Akawatokea wale 12. Ehe. Baadaye. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Ah! Baadaye unasikia vile anaeleza? Baadaye akawatokea ndugu wengine zaidi ya 500 pamoja. Wewe unataka kuniambia injili haitaenda? Wewe, alafu katika hao wengi wanaishi hata sasa. Ai! Ehe. Ila baadhi yao wamelala. Aha, angalia angalia. Akisema hivyo unaona ni wakati kane aliandika, sawa? Wakati ule baadhi ya wale baadhi kuna baadhi walikuwa bado hawajakufa, walikuwa bado wako. Haleluya. Endelea. Na baadaye akamtokea Yakobo. Tena na mitume wote. Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi. Kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Hapo ulisikia kitaja malaika. Umesikia kweli? So nani wamekabidhiwa injili jamani? Watu katika mwili. Watu. So tuone hao malaika. Walimuona wapi? Tuone hao nani? Malaika. Walimuona wapi? So wale malaika alionekana nao walikuwa mitume 12. Haleluya. Walikuwa mitume 12. Walikuwa mitume 12. So baada Yesu kufufuka aliwatokea mitume 12, walimuona. Ukisikia anasema Kefa, Kefa alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Si unafaa ujifunze Yesu akiwa kwenye mwili, wanafunzi walikuwa wanaitwa wanafunzi na wala si mitume. Haleluya. Wanafanyika mitume baada ya Yesu kufufuka na kuwakabidhi injili.
lakini Yesu mwilini bado walikuwa wanafunzi. So wakafanywa mitume baada ya kuamini katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Hallelujah. So mitume 12 ndio waliokabidhiwa injili na wakahubiri kwa mataifa na wanadamu wakaiamini hiyo injili. Tuko pamoja. Wakorintho 13:1. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Hapo malaika nafikiri inaanza kuingia sasa. Ehe, sasa kuna lugha za malaika. Kuna lugha za malaika kama viumbe hapa. Ehe. Kama sina upendo nimekuwa shaba iliana upate huruma. Na uwe makini, nitakuwa nafundisha anaposema kama sina upendo. Ndio kujifunza ni kwa nini anasema kama sina upendo. Je, muamini anaweza kosa upendo? Maswali haya tunajiuliza bwana. So maana yake anasema anaposema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, maana yake, maana yake, andika maana yake, maana yake anaposema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, nikisema kwa lugha kama mjumbe, nikisema kwa lugha kama mjumbe, nikisema, nikisema kwa lugha kama mjumbe. So hapo jina malaika ni mjumbe. Nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, na za malaika yani kama mjumbe, ni mjumbe. Malaika pale ni mjumbe. So nafaa isomeke nikisema kwa lugha kama mjumbe. So mjumbe anasema nini? Ndio swali. Mjumbe huyu anasema nini? Maana anasema nichaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu na za malaika kama sina upendo nimekuwa. So nichaposema. So nichaposema maana yake mjumbe huyu anasema ujumbe. Na ni ujumbe gani? Mjumbe huyu anasema nini? Sura ya 14. Soma sura ya 14. And not sura ya 14. Mstari twende ya sura ya 14 mstari wa 2 na wa 4. Anasema hivi. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Maana yeye anenaye kwa lugha kama mjumbe hasemi na watu. Bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Toja kwanza. Umesoma wapi? Mstari wa 2. Mstari wa 2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye. Hakuna asikiaye. Jina pale hakuna asikiaye, hana maana kwamba hasikii. Tuko pamoja. Haina maana kwamba hasikii. Ana maana kwamba hafahamu. Hakuna afahamuye. Tuko pamoja. Narudia. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye. Wewe nikizungumza lugha hapa utasikia? Utasikia? Lakini utafahamu chenye nimesema? So hapo inafaa, anaposema hakuna asikiaye, haina maana kwamba watu hawasikii. Ana maana kwamba hakuna afahamuye. Sawa? Hakuna afahamuye chenye umesema kwa lugha. Lakini anena mambo ya siri. So kunena kwa lugha unakuwa unanena mambo ya siri katika roho. Number 4 soma. Sasa anasema yeye anenaye kwa lugha. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. So wakati wote unataka kujijenga nafsi yako, unafaa unene kwa lugha. Ehe. Bali ahutubuye ulijenga kanisa. Tulisema kuhutubu ni tafsiri ya lugha ambayo ni prophecy. Hallelujah. So tafsiri ya lugha ndio inaitwa kutoa unabii ama prophecy. Unanena kwa lugha alafu unatafsiri hiyo, unatafsiri kile umenena kwa lugha. Hicho kinaitwaje? Prophecy, unabii au utubuye. Anasema hivi. Yeye anenaye kwa lugha ujichenga nafsi yake, bali au utubuye ulichenga kanisa. Sasa sikia. Sikia. Yeye anenaye kwa lugha ujichenga nafsi yake,
bali autubuye. So hana maana mtu anakuja autubuye anatoa unabii tu, hapana. Manake anakuwa amenena kwa lugha alafu ametoa tafsiri ya lugha, unaitwa unabii. Haleluya. Ndio prophecy. Tuko pamoja. So unapokuwa unanena kwa lugha, unajichenga nafsi yako. Hiyo unaweza andika. Kwamba unapokuwa unanena kwa lugha, unajichenga nafsi yako. Unapokuwa unanena kwa lugha, unajichenga nafsi yako. Unapokuwa unanena kwa lugha, unajichenga nafsi yako. Naimiza kwamba watu wote kanisani wanene kwa lugha. Tutajifunza, Paulo anasema hivi. Ningependa kila mtu anene kwa lugha. So unapokuwa unanena kwa lugha, unajichenga nafsi yako. Sasa kuna mahali amesema hivi. Yeye anenaye kwa lugha ujichenga nafsi yake. Bali autubuye ulichenga kanisa. Kanisa manake nini? Haleluya. Kanisa hapa ni kusanyiko au kutano la waamini. Kusanyiko hapa kanisa hapa ni kusanyiko au kutano la waamini. Hilo ndio kanisa. Ni kusanyiko ama kutano la waamini. So anasema mtu anaponena kwa roho anakuwa anasema mambo ya siri na ya roho. Haleluya. Yeah. Kunena kwa lugha ni mambo ya siri. Mtu mwingine hawezi fahamu. Lakini ukitoa ujumbe, wacha nisikimbie, wacha ikae pale. Maana amesema kuna afahamui. Lakini anamesema kitu autubuye. Amesema pali yeye autubuye, ukisema namba 3, pali yeye autubuye, ngoja kwanza turudi namba 4. Ni namba 4. Yeye anenaye kwa lugha ulichenga kanisa. Pali yeye autubuye ulichenga. So ukitoa unabii unalichenga kanisa. Ukitoa unabii unalichenga kanisa. So ukitoa tafsiri ya lugha unakuwa unalichenga kanisa. Unapokuwa unatoa tafsiri ya lugha, Waelewa kwamba mtu mwingine anaweza kanena kwa lugha na mtu mwingine akatoa fasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho aliye ndani yake ndiye roho aliye ndani yangu. Haleluya. Nawezekana kabisa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja? Wewe unasungumza kwa lugha, hata kunawezekano wewe hujafahamu ulichokisema. Lakini mwingine anasema hiki ndio ulikuwa unasema kwa yale maneno uliyasema. Haleluya. Hiyo iko hivyo. So ukitoa unabii unalichenga kanisa. Mstari wa 6. Anasema hivi. Ila sasa ndugu. Anasema ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha. Ngoja kwanza. Mambo haya yananifurahisha. Elewa. Tunaanza ukianzia 12 huku ni mkutadha. Paula ni mkutadha mrefu, 12 sura ya 12 ya 13 ya 14. Sasa hebu sikia, hapa amesema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Na nikasema ana maana kwamba huyu ni mchumbe. Mchumbe nisema maana yake nikisema kwa lugha kama mchumbe. Haleluya. Nikisema kwa lugha kama mchumbe. Sasa tumesoma sura ya 13. Sura ya 14 mstari wa 6 anasema ila sasa ndugu nikija kwenu kama nani? Sema. Angoja. Namba 6, soma Biblia yako. Ila sasa ndugu nikija kwenu, nakuja kwenu kama nani? Mchumbe. Sema kwa sauti bana. Kama mchumbe. Nakuja kwenu kama mchumbe. Nakuja kwenu kama nani? Mchumbe. Ya si malaika, nakuja kwenu kama mchumbe, mwanadamu amefaa mwili. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini isipokuwa nasema nini kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya huduma au kwa njia ya mafundisho? Ningependa tuwe halati kwa kile nafundisha. Kwa sababu hili ndio fundisho nyeti kabisa kwenye madhehebu nyingi. Niliwaambia watu wengi, wameambiwa sinaenda kwa lugha, maana lugha za mashetani.
wanaambiwa hizo lugha unafaa lugha ya kunena kwa lugha ni kuongea kichina, kicharumani kile. Lakini hizo zenye asieleweki ufai kuzungumza. Tulifika mahali tukachanganyikiwa hata mimi kwa tukichatiliana mati hapa tu wakati kitambo kabla hatujapata habari njema. Kwa tunajadiliana sasa hivi tu aya bana. Watu wanaelewa vitu havieleweki na kweli kwa mitume inaonekana kana kwamba walinena kila kilieleweka. Lakini tulikuwa tumepaka katika sintofahamu. But today mwangaza umewaka kwenye mioyo yetu. Haleluya. Tunafundisha vizuri. So anasema anakuja ndizo nikicha kwenu yani kama mjumbe. Unaweza andika hiyo namba 6. Ukiandika unaandika mstari wa 6. Mstari wa 6. Anasemaje? Mstari wa 6 anasema nikicha kwenu yani kama mjumbe. Nikicha kwenu yani kama mjumbe. So anakuja kwenu kama mjumbe. Kama mjumbe. Nikicha kwenu kama nikicha kwenu yani kama mjumbe. Aha. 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 Mhm. Sasa sikia kuna kitu hapa kisungumukuti kidogo. Namba 6 anasema nita anasema ila sasa nduku nikicha kwenu na kunena kwa lugha. Nitawafaiti nini? So mtu akija kwenu na anene kwa lugha atawafaiti nini? Anasema isipokuwa so kuja kama mjumbe na unene kwa lugha si mbaya. Haleluya. Usine kila Paulo anasisitiza kitu. Number 1 si kwamba usinene kwa lugha, unene kwa lugha. Anasema ila sasa ndugu nikicha kwenu na kunena kwa lugha nitawafaiti nini? So nitawafaiticha watu isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. So nitasema kwa lugha alafu nitatoa ufunuo. Haleluya. Nitasema kwa lugha alafu nitatoa elimu. Haleluya. Sikamona da kusoma Biblia. Bara hebu wakati chukua kwa tu muda wako kama 20 minutes. Unene kwa lugha mfululizo. Alafu toka hapo uende ukutane na mtu. Unamhubiriaka mambo ambayo unashindwa yanatiririka yakitoka wapi. Yanakuwa yamepangilia. Maana mambo ambayo umenena kwa lugha sasa ufahamu unatiwa kwenye nia yako. Yaani unasema na mtu mpaka anasema kweli. Sasa namna bora hata kuombea watu ni kunena kwa lugha. Haleluya. Sasa sikia, hapa amesema hivi amesema isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Sasa ufunuo unatoka wapi? Twende sura ya 12. Ufunuo. Sasa ufunuo amesema isipokuwa kwa njia ya ufunuo. Ufunuo unatoka wapi? Sura ya 12. Itafutia mahali anasema mtu mmoja anatoa neno la anasema mtu mmoja anatoa neno la maarifa. Kuna neno la unabii, kuna neno la hekima, kuna mahali kama hapo. Kianuku basi lakini mstari wa 8. Ehe. Sasa maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima, neno la hekima, na mwingine neno la maarifa. Neno la maarifa apendavyo roho yeye. Apendavyo roho yeye yule yule. Sasa na mwingine huo ndio unaitwa ufunuo. Anasema isipokuwa nanena nanyi kwa njia ya ufunuo. Kwa njia ya ufunuo anasema mtu mmoja anapewa nini? Neno la hekima. Neno la hekima. Kuna mwingine anapewa neno la maarifa. Apendavyo roho yeye yule. Apendavyo roho yeye yule si roho anapenda. Ni wewe unafaa uchukue kile ambacho roho ameweka ndani yako, Mwingine? Mwingine imani katika roho yeye. Mwingine imani katika roho yeye yule? Na mwingine karama za kuponya katika roho yeye. Karama za kuponya katika roho yule. Moja na mwingine? Na mwingine matendo ya miujiza. Hayo ndio ufunuo sasa, Na mwingine unabii. Na mwingine unabii? Na mwingine kupambanua roho. Na mwingine kupambanua nini? Roho. Kupambanua roho. Sasa tuangalie. So neno ufunuo limetoka pala. So anaposema kwamba ila sasa nduku nikicha kwenu na kunena kwa lugha nitawafaiti nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Kwa njia ya ufunuo tumeona
Kwa njia ufunuo ni kuna neno la unabii, neno la hekima, neno la maarifa, kuna imani, kuna mambo ya miujiza. Haleluya. Ndio ufunuo pa na kadhalika. So ni katika roho moja. Ni katika nini? So neno la maarifa, neno la ufunuo, neno la unabii, yote ni katika roho moja. So ni katika roho unapata haya yote. Ni katika roho unapata neno la maarifa, neno la hekima na kadhalika. Ni katika roho moja. Roho moja unapata haya yote. Yanaitwa mambo ya rohoni, sio karama za rohoni. Yanaitwa mambo ya rohoni, sio karama za rohoni. Maana kuna mahali imetaja pia karama. Tulijifunza unaposema karama hii kwa neno la kwa original utakuta aliko na ni mambo ya rohoni ama ukuu wa roho. So yanaitwa mambo ya rohoni bila kutoa ufunuo wa kile umesema. Maanake Paulo anasema ukija kwa watu ukasema ufunuo, yani ukasema ukanena kwa lugha, ukakosa kutoa ufunuo wa kile umesema kwa lugha, uwezi ijenga kanisa. Haleluya. Ukija kama mjumbe ukasema kwa lugha, ukakosa kutoa ufunuo wa kile umesema kwa lugha, uwezi kulichenga kanisa. Uwezi kulichenga kanisa. So ukisema kwa lugha naishia pale, umejichenga nafsi yako, lakini umeacha kanisa kama halijachengwa. Tawacha kanisa kama halijachengwa. Au elimu, ama kutoa elimu, ama kutoa elimu ya kile umesema. So ukisema kwa lugha, unaweza sema kwa lugha na utoe elimu ya kile ambacho umesema. Kuna mali alisema itawafaidi nini isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu. Kwa njia ya elimu ina maana kwamba nikisema kwa lugha nafundisha, nasema, nafafanua kile ambacho nimesema kwa lugha. Haleluya. Iko hivi, mtu anaweza sema kwa lugha alafu akaanza kulifunua neno la Mungu, analielezea neno la Mungu baada kuwa amenena kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Amen. Yeah. So elimu pale, elimu inatokana na kile umekuwa umenena katika lugha. Au kutoa hotuba. Kutoa hotuba manake baada kunena kwa lugha unatoa hotuba, unasema, unatafsiri kile ambacho umekuwa umekinena wapi? Umesema kwa lugha ama umenena kwa lugha. Ndio kufundisha. Ndio inaitwa kufundisha. Ndio kunaitwa kufundisha. Ndio inaitwa kufundisha. Ndio inaitwa kufundisha. Ndio kufundisha. Sasa so, unanena kwa lugha alafu unafundisha. Nafundisha. Nafundisha, unatoa elimu, unatoa ufunuo ama unatoa hotuba ya kila ambacho umesema. Wewe unaelewa hotuba? Wale umejifunza mnaelewa ni hotuba huwa inatolewaje? So nanena kwa lugha alafu naanza kutoa hotuba, maana ya hotuba ana maana kwamba nafundisha, natoa kile ambacho nimekisema. Ile ya shule, ile shule watu wanajipresent pale, no. Mstari wa 12 moja inasemaje? Mstari wa 12 ama sura ya 12? Sura ya 12. Soma sura ya 12 moja, na pia tulisoma last pia. Sasa basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za roho sitaki mkose kufahamu. Sasa mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizo nena kama mlivyo ongozo. Ngoja. Kuna mali tulisoma hapa 12, neno kutaka. Neno kutaka. Tulisoma wapi kuhusu neno kutaka? Ndugu, nataka mtake sana. Na mali tulisoma last Sunday. Yo 14. Nasemaje?
ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Lakini saidi kwamba mpata kufanya nini? Kuutubu. Haleluya. Saidi sana mfanya nini? Pata kuutubu. Pata kuutubu. Namba 12 anasema, basi ndugu zangu kwa habari za mambo ya roho. Sitaki mkose kufanya nini? Mkose kufahamu. Nataka unielewe pale. Haina maana kwamba hawana mambo ya roho ndani yao. Si kwamba hawana neno la hekima, si kwamba hawana neno la maarifa, si kwamba hawezi nena kwa lugha. Lakini anataka wafahamu kila ambacho tayari kiko wapi ndani yao. Haleluya watu wa Mungu. Anataka wafahamu kila ambacho kiko ndani yao. So hao watu walikuwa watamani katika mioyo yao kutoa elimu, kutoa ufunuo, kutoa unabii, kutoa fundisho. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Desire ambayo kutaka sana. Kule tulisoma number 14 anasema ufuateni upendo na kutaka sana. So kutaka sana walikuwa wafanye nini? Wawe na desire. Sika mwana nielewa. Nasema hivi, ufuateni na msura ya 14:1. Ufuateni upendo na kutaka sana. Neno kutaka desire. Shauku. Haleluya. So walikuwa wawe na shauku ya kufanya nini? Ya kutoa elimu, kutoa unabii, kutoa fundisho, kutoa neno la hekima, neno la maarifa, kutoa ufunuo, kufundisha. Haleluya. Haleluya. So walikuwa watamani wawe na hiyo shauku ndani yao. Hata leo hii tunahitaji kuwa na shauku. Unapofundishwa, uwe na shauku ndani yako ya kufanya nini? Ya kutoa elimu. Shauku ya kufanya nini? Ya kutoa unabii. Ya kutoa neno la hekima, neno la maarifa. Kuwa na shauku ndani yako. Desire. Haleluya. So anasema hivi. Anaposema ufuateni upendo, manake ni kutaka sana. Anaposema ufuateni upendo, manake ni kutaka sana. Ni kuwa na shauku. Haleluya. So namna gani tunafuata upendo? Kwa kutaka sana kuwa rohoni. Kutaka sana kuwa katika roho. Haleluya. Haleluya. Tunafuataje upendo? Kwa kutaka sana. Tunataka sana kuwa katika roho. Haleluya. Kuwa katika roho. Yaani kuyataka, kuyahudumu mambo ya rohoni. Yaani unayataka, kuyataka, kuyahudumu mambo ya rohoni. Haya mambo ya rohoni Paulo anayaita upendo. Anayaita upendo. Haya mambo ya rohoni Paulo anayaitaje? Ni upendo. Haleluya. Haleluya. Nikitoa neno la maarifa, manake kinacho nisukuma nitoe neno la maarifa, kinafaa kiwe ni kwa faida ya nini? Ya upendo. Yani iwe ni upendo umenisukuma ili kifaiti nini? Kanisa. Haleluya. Mstari wa 13. 14:23. First Corinthians 14:23 nasemaje? Anasema hivi, haya. Ehe. Ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja. Ehe. Na wote wanene kwa lugha. Ehe. Kisha ikawa wameingia watu wajinga. Ehe. Au wasioamini. Ehe. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha. So number 1, watu wote wana uwezo wa kufanya nini? Wa kunena kwa lugha. Hicho ndio kitu unafaa ufahamu. So kanisa likiwa limekusanyika wote wana uwezo wa kunena kwa lugha. Wana uwezo wa kunena kwa lugha. Sitajudu na nielewa. Ukikusanyika na waamini unafaa ujue unaweza kufanya nini. Hata kama hauko kanisani bado unaweza kufanya nini?
ni kama mikutano ambayo inaitwa Holy Ghost meeting. Holy Ghost meeting ambayo inaitwa mikutano ya roho. Mikutano ya roho maana yake kila mtu ana participate kunena kwa lugha. Hallelujah. Kila mtu ana participate. Tutakuja kufanya mambo ni pole pole. Tuwezi kimbisha mambo. Hallelujah. Atumwa naendelea kuhitimu, kuna wakati takuwa tunafanya mikutano kama mikutano.